Bro, mimi kama kilo hivi nne nenda kale nkale nyama tu hii kitimoto ambogo nataka unipimie kama kilo tatu hivi nataka nkale nikitoka mimi bwa nikita monda hivi nyama ni kumi. Hey kijana, vipi? Kwani wewe unakuja amani siku ya sikukuu wewe? Wewe sigari au kibagari? Asingeja tangu za sigari hujavaa wewe. Mimi ni polisi mpelelezi wewe. Hamna brother. Sichekeshe. Yaani wewe nakupeleka jela na utakaa miaka 200. Msikia kaka, mzee chupa hii nimekuta pale. Nikasema hivi, nimeke maji na mjifresh mwaka mpya lakini wewe jela ni miaka 200. Hakuna hiyo. Hii sio pombe, hii sio pombe kweli. Kwa sababu pombe hii. Eh, maji. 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 Eh, maji